Hii ni sauti ya matumaini kwa watu wote inayokujia kupitia Radio ya Adventista Ulimwenguni, AWR. Kutoka kila kona ya dunia tusikia vita, njaa, maafa. Hivi huashiria marejeo ya Mwokozi. Piga panda ewe mlinzi, Yesu yuaja tena. Unaendelea kutegea sikio idhaa Kiswahili inayopatikana katika masafa mafupi ya mita bendi 31 na pia katika tovuti ya www.awr.org. Karibu tena katika kipindi kizuri cha watoto wetu. Utakuwa na mtangazaji mwenzangu Kibaga Wilson akiwa na watoto kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Misofini kutoka hapa mkoani Morogoro. Lakini wanatufungulia matangazo kabla tena ni kundi zima hili hapa la King Herald Scottet kutoka kule nchini Marekani. Wanakuja na wimbo sema kwamba vito vya thamani. Kitambo Bwana yuaja, atafute kote vitu vya thamani kubwa, mali yake kuu kama nyota tajini vitanga sana, vito vizuri kweli vyenye Kitambo Bwana yuaja, atafute kote vitu vya thamani kubwa, mali yake kuu kama nyota tajini vitanga sana, vito vizuri kweli vyenye thamani. Asante sana King Harris, Mungu aweze kubariki. Moja kwa moja, mpendwa msikilizaji, karibu katika kipindi kizuri cha watoto wetu. Mpenzi msikilizaji wa idhaa ya Kiswahili ya Radio Adventista Ulimwenguni, leo hii katika kipindi cha watoto wetu niko na watoto kutoka katika kanisa la Adventista wa Sabato Misofini. Na leo hii mtoto mzuri ambaye unanitegea sikio ukiwa hapo nyumbani utaweza kusikia mambo mengi ambayo watoto hawa wameweza kuiandaa. Bila shaka wewe na mimi tutaweza kubarikiwa sana kupitia programu ya leo ya watoto kutoka katika kanisa la Misofini. Mimi kama msimamizi wa kipindi, nikiwa pia msikilizaji wa hiki kinachoendelea hapa studio, naitwa Auntie K Wilson. Nikusia kwamba mzazi mtoto muweze kuwa tayari kwa ajili ya kusikiliza kipindi kizuri kutoka kwa watoto kutoka hapa kanisa la Adventista wa Sabato Misofini. Watoto hawa mpendwa msikilizaji hawakuja peke yao, wamekuja na mwalimu wao ambaye baadaye kidogo tutaweza kuzungumza naye mawili matatu ili kujua ni nini ambacho wanakifanya wao kama walimu kwa ajili ya watoto hawa ambao leo wameweza kupata nafasi ya kunitembelea hapa studio mkoani Morogoro nchini Tanzania. Naam, kuna kiongozi wao ambaye yeye ndo atakuwa mkuu wa program zote za siku hii ya leo. Nami naachia mic hii ili kuweza kumkabidhi ambaye atakuwa kiendesha kipindi hiki kwa siku hii ya leo. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sisi hapa ambao mnatusikiliza ni watoto kutoka kanisa la Misofini. Tutaanza na program ya mafungo. Waleje ndio program ya mafungo. Kwa jina naitwa Benson Paulo. Fungu langu linasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi mwanzo moja moja. Fungu la pili linasema heri wale wapatanishi maana wataitwa wana wa Mungu. Mathayo 5 mstari wa 9. Amina. Amina. Kwa jina naitwa Erasto Aloko. Fungu linasema kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu, Warumi 12 mstari wa 13, mchukuliane mizigo hivyo kuitimiza sheria ya Kristo, Wagalatia 6 mstari wa 2. Amina.
Kwa jina naitwa Daniel Paulo Sembeon. Fungu langu la kukariri linasema, kwa mahitaji ya takatifu mkiufuata ukarimu, Warumi 12 mstari wa 13. Fungu la pili, mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo, wa Galatia 6 mstari wa 2. Fungu la tatu, mtapokea nguvu akishajalia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Matendo 1 mstari wa 8. Amina. Amina. Kwa jina naitwa Eric Alisante. Naenda kuelezea fungu. Fungu langu la kariri linatoka katika Kutoka 20 mstari wa kwanza hadi 3. Mungu akanena maneno haya yote akisema, mimi ni Bwana Mungu wako leo kutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Amina. Amina. Kwa jina naitwa Enoch Seda, natokea kanisa la Misufini. Fungu langu linasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu akae pamoja kwa umoja. Zaburi 133 fungu la kwanza. Fungu la pili linasema, tazama yoja kwa mawingu na kila jicho litamwona. Ufunuo 1 fungu la 7. Fungu la 3 linasema, kwa nia njema kumtumikia Bwana wala si binadamu. Efeso 6 fungu la 7. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, hapa akamtoa neema pekee ili kila mtu amwaminie bali asipotee bali awe na uzima milele. Amina. Amina. Kwa jina naitwa Irene Daniel, natokea kanisa la Misufini. Fungu langu natoka katika kitabu cha Mhubiri 7 mstari wa 7. Kweli jeuri upumbaza na rushwa mpumbaza mwenye hekima. Fungu la pili linasema, tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona siku baada si nyingi. Mhubiri 11 mstari wa kwanza. Amina. Kwa jina naitwa Mariamu Elamu, natokea kanisa la Misufini. Fungu langu linasema, mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Zaburi 29 fungu la kwanza. Fungu la pili linasema, kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Zaburi 150 fungu la sita. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa jina naitwa Epine Heona, natokea kanisa la Misufini. Mwanangu, wenye zambi wakikushawishi wewe usikubali. Misali 1 mstari wa 10. Amina. Amina. Na huo ndio mwisho wa programu yetu ya mafungu, na programu inayofuatia ni michezo ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nakaribisha kwenye programu ya michezo ya Biblia. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Zaburi 107 fungu la kwanza. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Amina. Amina. Rafiki upenda siku zote na ndugu amezaliwa kwa siku ya taabu. Misali 17 fungu la 17. Rafiki upenda siku zote na ndugu amezaliwa kwa siku ya taabu. Amina. Naifurahia aliponiambia natenda nyumbani mwa Bwana. Zaburi 122 fungu la kwanza. Nalifurahia aliponiambia natende nyumbani kwa Bwana. Amina. Heli amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku ya taabu. Heli amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku ya taabu. Heli amkumbukaye mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya taabu. Inatoka Zaburi 41 mstari wa kwanza. Amina. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na watu wakaao. Zaburi 24 fungu la kwanza. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na watu wakaao ndani yake. Amina. Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu akae pamoja kwa umoja. Zaburi 103 fungu la kwanza. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu akae pamoja kwa umoja. Amina. Samahani, naenda kuwatambulisha wale waliokuwa wanacheza michezo ya Biblia. Kwa jina naitwa Sheli Aloko. Kwa jina naitwa Daniel Paulo Sembeun. Kwa jina naitwa Debora Majua. Kwa jina naitwa Pistol Ungani.
Sisi sote tumetokea katika kanisa la Misufini. Amina. Huu ndio mwisho wa programu yetu ya michezo ya Biblia. Amina. Programu inayofuatia ni nyimbo. Nina Yesu rafiki wa samani, 1, 2, 3. Nina Yesu rafiki wa samani, kuwa ni pendo kwa pendo kuu. Yeye ni kimbilio la wokovu wangu, ni msaada wangu daima. Nina Yesu rafiki wa samani, kuwa ni pendo kwa pendo kuu. Yeye ni kimbilio la wokovu wangu, ni msaada wangu daima. Karibu na atarudi, na kuwachukua washindi. Watafanya Yesu kwenye utukufu, na kuingia mbinguni. Watatembea kwa furaha kwenye mji, na matawi ya mitende, wakiwimba wimbo mpya. Karibu na atarudi, na kuwachukua washindi. Watafanya Yesu kwenye utukufu, na kuingia mbinguni. Watatembea kwa furaha kwenye mji, nayo matawi ya mitende, wakiwimba wimbo mpya. Wakomchoku ninamtegemea, aniongoza njia zangu. Natembea pamoja naye popote, akiwapo nina furaha. Niwapo mchovu ninamtegemea, aniongoza njia zangu. Natembea pamoja naye popote, akiwapo nina furaha. Karibu na atarudi, na kuwachukua washindi. Watafanya Yesu kwenye utukufu, na kuingia mbinguni. Watatembea kwa furaha kwenye mji, nayo matawi ya mitende, wakiwimba wimbo mpya. Karibu na atarudi, na kuwachukua washindi. Watafanya Yesu kwenye utukufu, na kuingia mbinguni. Watatembea kwa furaha kwenye mji, nayo matawi ya mitende, wakiwimba wimbo mpya. Nakaribisha wimbo wa pili, nina furaha leo. Nina furaha leo, nina furaha, nina furaha leo, nina furaha. Hakuna kama Bwana anipendaye, nina furaha leo, nina furaha, nina furaha leo, nina furaha, nina furaha leo, nina furaha. Sijaona rafiki wa kweli kama yeye, nina furaha leo, nina furaha, nina furaha leo, nina furaha, nina furaha leo, nina furaha. Nakaribisha wimbo wa tatu na mwisho ambao unasema maua mazuri. Maua mazuri yapendeza kuona, yana harufu nzuri yanupendeza. Sulemani katika fahari yake yote, hakuvikwa uzuri kama maua. Maua mazuri yapendeza kuona, yana harufu nzuri yakupendeza. Sulemani katika fahari yake yote, hakuvikwa uzuri kama maua. Maua, maua, maua yapendeza kuona. Sulemani katika fahari yake yote, hakuvikwa uzuri kama maua. Maua, maua, maua yapendeza kuona. Sulemani katika fahari yake yote, hakuvikwa uzuri kama maua.
kama ningelikuwa na tabia nzuri ya kuwavuta watu kama maua, wengi wangelizani mimi Mungu wao na kuziacha tabia zao mbaya. Kama ningelikuwa na tabia nzuri ya kuwavuta watu kama maua, wengi wangelizani mimi Mungu wao na kuziacha tabia zao mbaya. Maua, maua, maua yapendeza kuona, Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa uzuri kama maua. Maua, maua, maua yapendeza kuona, Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa uzuri kama maua. Yawezekana kuwa na maoni mbalimbali. Ukawa na changamoto, unaweza kuwasiliana nasi kupitia anwani hapo ifuatayo: Radio Adventista Ulimwenguni, AWR, sanduku la posta 172, Morogoro, Tanzania. Anwani yetu ya barua pepe ni kiswahili@awr.org. Namba zetu za mawasiliano ni kama zifuatazo: simu za kiganjani namba 0767506882 au 0784297297. Ukiwa nje ya Tanzania, kumbuka kuanza na namba kiunganishi alama ya kujumlisha 255. Unaweza kutoa maoni yako kupitia Facebook kwa jina la AWR Tanzania. Mimi ni mjoli wako, mtangazaji wako Fanu Mwanawatana, na kutakia baraka za Bwana. Barikiwa nao The King's Ambassadors wanakuja na mambo sema kwamba tutazamia siku. Siku moja ya ajabu, siku yenye furaha pia yenye huzuni. Wenye dhambi wote watakimbia kujificha, ndipo watakatifu wataruka mbinguni. Nitamwona Yesu wangu, lela mboni, nifika.
Siku hiyo mambo yote ndipo yatakoma. Jua halitawaka, mwezi utazimika. Je, wewe utakuwa wapi siku ya ajabu? Naelewa hakika nitaruka mbinguni. Mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu, katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza kweli kweli, huniulisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Ananiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza kweli kweli, huniulisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Nijapopita kati ya bonde na ukuli wa mauti, sitaogopa mabaya yote, kwa maana wewe upo, gongo lako na fimbo yako yanifariji kabisa. Bwana ameja mbele yangu machoni pa watesi wangu. Nijapopita kati ya bonde na ukuli wa mauti, Umenipaka mafuta kichwani, kikombe changu kinafurika, hakika wema na fadhili zanifuata mimi siku zote za maisha yangu, hadi nitakaa nyumbani mwa Bwana wangu tena milele, ataniongoza
wana wangu tena milele hata niongoza. Umenipaka mafuta kichwani, kipape changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zanifuata mimi siku zote za maisha yangu, na mimi toka nyumbani mwana wangu tena milele ataniongoza. Ndio mwana wangu tena milele ataniongoza. Nitapopita kati ya bonde na ukuli wa mauti, sitaogopa mabaya yote, mama ana wewe mkuu. Tuzo yako na pigo yako nanifariji kabisa. Bwana ameza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Majoni pa watesi wangu.